Chipukizi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje mkoani Songwe imeadhimisha wiki ya chipukizi kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo upandaji miti na kutembelea wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Ileje. Habari zaidi Hobokela Ringa anatujuza. Akiwa ameongozana na chipukizi wa chama hicho, mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM wilaya ya Ileje Diana Ngabo amesema wameamua kushiriki shughuli za kijamii kwa sababu ya kutambua mchango mkubwa wanaoupata kwenye jamii. Katika kuadhimisha huku kwa wiki ya chikizi ama katika maadhimisho haya ya wiki ya chikizi, tumeweza kushiriki kupanda miti katika shule ya msingi Nyelele iliyoko kata Itumba wilaya Ileje. Lakini wanahabari, mkiachana na zoezi hilo la upandaji wa miti, vile vile tumeweza kushiriki ama niweze kusema kwamba tumeweza kwenda katika hospitali ya wilaya Itumba, tumeenda kuwafariji wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali hiyo ya wilaya na kuwapa zawadi mbalimbali na wameweza shukuru sana na kuweza kuzipokea kwa mikono miwili. Na zoezi hili tumelifanya kwa kushirikiana na watoto hawa kwa sababu pia tulienda nao katika hospitali ya wilaya, nao wameweza kuwashika mkono na kuwasalimia ili kuona kwamba ni namna gani waweze kuifurahia siku yao ya hii ya maadhimisho wiki ya chipukizi. Lakini ndugu wanahabari, katika kata Itumba pana watoto wapatao sita ambao wanalelewa na mama mmoja msamaria mwema ambaye aliona si vema akakaa hivi hivi kuchukua watoto sita ambao hawana wazazi na kuanza kuwalea. Ngabo amesema Chama cha Mapinduzi kimekuwa na utaratibu wa kuwa na chipukizi ambao wamekuwa wakiandaliwa kwa viongozi bora kwa baadaye ndani ya chama na serikali. Katika wilaya Ileje tumeadhimisha vizuri maadhimisho haya ya wiki ya chipukizi. Ndugu wanahabari, chipukizi ni mtoto ambaye ana chini ya umri wa miaka 18, na watoto hawa tunawaandaa kwanza kwa ajili ya kuja kuwa viongozi hapo baadaye kwa ngazi mbalimbali ndani ya chama na nje ya chama, na kama mnavyojua umoja wa vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Kwa hiyo wakati mwingine tunapotaka kupata viongozi wazuri baadaye, ni lazima kwanza pia tuweze kuwa na watoto wa chipukizi ambao tutawaandaa kuwa viongozi imara wa chama, jumuiya na uongozi mbalimbali hata ngazi ya serikali vile vile. Hata hivyo, Bingabo amesema katika maadhimisho hayo wametumia fursa ya kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa chipukizi hao waliohudhuria ili kuweza kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili, ili waweze kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili kwa vyombo vya sheria pindi wanapokutana navyo. Tumeweza kutoa mafunzo mbalimbali, na mafunzo tuliyoweza kuyatoa ni pamoja na kuhusiana na ukatili kwa watoto. Ukatili kwa watoto ni hakika ni jambo ambalo halipendwi, ni jambo ambalo halifai na ni jambo ambalo halistahili, kwa sababu tunahitaji mtoto atimize ndoto yake ya baadaye. Kwa hiyo tumeweza kuwaelekeza mambo mbalimbali kwamba ukikuta mtu anakugusa maeneo ambayo si sahihi, unatakiwa kumlipoti katika maeneo yanayohusika ama ambapo unaweza kupata msaada. Nimeweza kutolea mfano kwamba unaweza kukuta mtu ana, kwa hasa kwa watoto wa kike, mara unakuta labda anakutana na mtu anamshika kifuani, mara anamshika makayana, moja kwa moja vinaweza vikaleta kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo tumeweza kuwaelekeza, ukiona mtu anakufanyia vitu kama hivyo, basi unatakiwa kumlipoti sehemu inayostahili. Kwa upande wake, katibu wa chipukizi mkoa wa Songwe ajuae Mkoma akizungumza na baadhi ya wanawake waliofika katika hospitali ya wilaya ya Ileje Itumba, amewapongeza akina mama hao kwa kuendelea kuiamini serikali ya CCM na kutambua mchango wa serikali katika sekta ya afya. Mimi kwa jina naitwa Ajuae Mkoma, ndo katibu wa masa na chipukizi mkoa wa Songwe. Tumekuja, tuna maadhimisho ya wiki ya chipukizi inayofanyika katika wilaya hii ya Ileje. Tunaona si vyema tukasherehekea peke yetu wakati kuna wengine ambao wanahitaji wetu sisi kuja kuwatembelea kama hospitali ya hapa ya Ileje. Kwa hiyo tumekuja kwa pamoja, tunaambatana na chipukizi wetu pamoja na viongozi wengine ili tuje tuambatane na nyie kuwafariji kwa kile kichache tutakachokuwa nacho. Tunaombeni mtakipokea. Ila niwape tu hongera kwa wale ambao tayari wameshajifungua na wale ambao bado, tumuombe Mungu yuko pamoja na nyie, tarudi salama. Nikikuarifu taarifa hii, ni mimi Hobokela Lwinga. Shukrani kwako Hobokela.